kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ndio. Kwa ajili ya Jumanne iliyopita. Nilikuja hapa nilikuwa na uchungu sana. Ndio. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Mimi mwenyewe siwezi. Baba, nikamwambia nina shida yangu ni kubwa kidogo. Kwa sababu mume wangu anauma. Muda mrefu. Anauma sana. Nikamwambia Mungu nisaidie. Nikamwambia baba, mume wangu anauma. Tumeenda Dijes, amelazwa kule kama wiki 2. Wakaniambia kwamba ni ndavatumbo. Baadaye akasema ni uvimbe mkubwa. Na ule uvimbe unabadilika. Unakuwa kitu fulani. Ndio. Nikamwambia Mungu, mimi siwezi. Amboitena. Nikaja baba, mama anaumwa kweli. Hawezi kuja hapa yuko nyumbani. Naomba niombee mimi kwa niaba. Kweli baba aliumia. Nilishangaa Mungu, baba aliumia sana. Baba akaniombea kwa uchungu. Kwa uchungu mkubwa sikutegemea. Niliporudi nyumbani, nikamwambia mume wangu, Mungu amekuponya. Tusiende hospitali kesho. Naomba nifunge wiki nzima. Alafu Jumatatu tutaenda hospitali. Akaniambia, mbona maumivu ni makali? Nikamwambia hamna. Naamini Mungu. Mungu aliyepa jeni acha. Naamini Mungu kwa hilo. Kweli. Tukaenda hospitali Jumatatu. Yule mwindi akaniambia, naomba arudie vipimo tena. Gani? Arudie vipimo vyote. Basi akabidi arudie vipimo. Baada ya kupima, Mungu namshukuru jamani. Akasema mbona tuone uvimbe? Akaita na wenzake daktari wakubwa. Akamwambia mbona uvimbe hatuoni? Hebu naomba mkarudie tena kingine. Tukaenda kurudia tena. Akakuta uvimbe hakuna. Akaniambia na hisi sasa kama hamna uvimbe naomba apime damu 4 tena nyingine. Muende kesho, mimi niko kwenye upasuaji. Mje kesho kutwa. Tukarudi nyumbani. Chukua tukaenda. Wakampima tena damu 4. Akasema damu hakuna ugonjwa kwa wote. Naomba akapima kwamba HIV ajaribu kupima. Maana si atuelewe. Tumeshakaa jopo la madaktari atujui ni kitu gani kimetokea. Sasa nilipokuja hapa ile Jumanne, baba akaniambia huyu ametupiwa jini la mauti. Sasa mimi nauliza kama nani anafanya vitu kama hivyo, maana mateso yamekuwa ni mengi. Ana kampuni zake zote zimekufa. Kuna nyingine ambayo ameifanya mtihani juzi yeye mwenyewe imetoka. Lakini yani hela ndogo tu, lakini haipatikani. Sasa baada ya kuja hapa asubuhi ya juzi, mimi huwa nalala madhabahuni. Nimekumbuka nina madhabahu yangu. Huwa nalala kwa na mume wangu. Ila baba, Mungu akubariki sana kwa moyo. Yaani ulinitendea, sikutegemea kama utanijali. Mungu akubariki. Sikutegemea mimi. Mungu akubariki. Usijali mama. Jana mimi sijali. Haya ni ya Yesu. Ila jana alishikwa na kwikwi. Kwikwi kutoka asubuhi mpaka usiku, kwikwi haiishi. Lakini niliomba Mungu alinisikia. Ikakata ile kwikwi. Lakini na mimi Mungu anatenda na mengine. Bwana wewe ni mweza wa yote. Hujawahi kushindwa. Ikawe baraka, ikawe nuru. Na tunatangaza uzima kamili kuanzia leo. Kusiwe na kwikwi, kusiwe na mapambano, kusiwe na vita. Kadiri alivyokuamini, Mungu uzidi kumwinua na maajabu yazidi kutokea katika mji wake. Kwa jina la Yesu. Amen. Katika nuru ya Bwana mwenye nguvu, Kohani Eli